ni maji ya borehole, hiyo maji ya kutolewa kwa mito na mfereji inakuja, hiyo maji inatolewa kwa dams, like hiyo nini yote tutajaribu mbinu zote ili kila kijiji ipate maji. Akina mama wasiteseke kutembea makilomita mingi zaidi wakenda kutafuta maji. Maji vile vile ya kunyunyiza kwa mashamba. Ili nchi ya Ukambani iweze kupata chakula ya kutosha. Hii mambo ya kila maja marati molio. Sasa ile kuna kura, sasa wanaleta molio. Wakati ingine, tunakwenda kwa mkutano, watu wamekaa namna hii, mtu anakuja kutangaza ati DC anagawanya chakula pande ile. Mara hii mnakwenda kupiga kura mara sita. Jiulize ni kwa sababu gani? Kwa sababu utawala inabadilika katika nchi yetu. Baada ya hii uchaguzi, Kenya itakuwa tofauti sana. Kuna kura mbili imewekwa hapo. Moja ya senator na moja ya gavana. Hiyo kura mbili hizo inabadilisha utawala katika nchi yetu. Inaleta utawala ya ugatuzi, devolved system of government. Hiyo county government sio county council. County government sio county council. Hii tofauti ni kama usiku na mchana. Kana vile meona na sisi neno yetu ni kama neno yetu inakuwa ni kama kiapo. Our word is our bond. Tunasema na tunatenda. Si wale wengine nasema, nasema, natenda, na vitenda mbaya natenda ni tofauti sana. Sisi tunasema, vitsema, natenda vitendo vya ungwana. Wengine nasema, natenda, alafu baadaye nakuja kusema, oh, shetani ndio ilimeniingia mimi sikujua vile nafanya hiyo. Sisi hatuwezi kufanya haya. Sisi tutashikana pamoja na tutaenda pamoja mpaka mwisho. Wengine vile vile wana ulafi. Na ulafi hiyo ni tamaa. Tamaa ile huwa fisi, sio? Sivyo?